mjini kanaya mewana kudaika uko. Kwa kutinjiani mungi usila deo kufurato uko kana. Magadishu. Mpara zwa magadi. Jiwe mwara mnyawa mkazu atindo. Ya njini. Inga atindo waka suwaniza murungu cha hii. Umeitazo. Zinuwa maizo wa siku vecha seibu. Mamsta. Mamsta. Muda wakumu pambile ya noti. I'm so funny to do it. I'm not sure if you're going to be able to do it.